TV kukutana na wewe tena katika kipindi chako cha Siasani na DK27. Leo katika kipindi chako kipendacho cha Siasani na DK27 nataka tuweze kuchanganua siasa za chama cha ODM. Hivi majuzi tumeona kwamba wanachama wa ODM wameweza kusherehekea birthday ya baba Raila Amolo Odinga, mwaka wake wa 81. Shughuli hii iliweza kufanyika sehemu mbalimbali ikiwemo Karen kwa mama Aida Odinga na Mombasa kwa ambayo iliweza kudresiwa ama kuhudhuriwa na viongozi kama Deputy Party Leader ama CS Mining Mheshimiwa Ali Hassan Joho na viongozi wengine wa ODM kule mkoa wa Pwani. Siasa hii ilianza baada ya madai ya katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Sifuna kukaa na msimamo mgumu kati ya ikiwa ODM itaendelea kuwa katika serikali ama inafaa kujitoa. Siasa hii imeweza kuendelea ambapo imeweza anza kuleta tofauti ama mgawanyiko katika ndani ya chama cha ODM. Hivyo basi vijana kina Edwin Sifuna, kina Babu Owino pia nao wakitaka kuwa party leaders, wakigombania hiyo nafasi ya kwamba wakaweze kuchukua uongozi wa chama cha ODM. Lakini nataka tuzungumze kidogo baina ya watu wawili katika hiki chama, ambaye ni Secretary General na CS Mining Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Joho wakati akiidhinisha miaka 81 birthday ya kinara wa ODM Mheshimiwa hayati Raila Amolo Odinga, wanasiasa wafano waliweza kumshabikia CS Mining Ali Hassan Joho kwamba lazima yeye akaweze kuchukua ama akaweze kupewa uongozi wa chama cha ODM ili akaweze kuwa party leader ODM. Lakini kulingana na mtazamo wangu ya kwamba Mheshimiwa Ali Hassan Joho licha yeye ya kuwa deputy party leader wakati wa Mheshimiwa Raila Odinga akiwa hai bado, alikuwa na ufuasi mkubwa kwa sababu Raila alikuwa karibu na yeye. Lakini baada ya Raila Odinga kuweza kuiaga dunia, sioni kama Mheshimiwa Ali Hassan Joho ako na nguvu kama alivyokuwa wakati Mheshimiwa Raila Odinga alipokuwa hai. So Mheshimiwa Joho, kimtazamo wangu kwa sahi hawezi kuiunganisha Pwani ama hawezi kuleta viongozi wa Pwani katika chama cha ODM. Huo ushawishi uliisha punde Raila alipoaga. Hivyo basi
Mheshimiwa Ali Hassan Joho atakuwa na nguvu peke yake iwapo atakuwa katika broad based government. Hapo ndo ushawishi wake anaweza kupata ya kujaribu kushawishi na kuleta kura za mkanda wa pwani katika debe la broad based. So mheshimiwa, wale ambao wanakushawishi ya kwamba iwapo hautapewa nafasi ya kuongoza chama uweze kuunda chama yako ya ODM, sioni kama hiyo chama itafika mbali kulingana na ushawishi wako mkubwa umeenda punde Raila alipoaga. So Mheshimiwa Ali Hassan Joho atasurvive politically if we remain in the ODM, whether is being elected as the party leader or chosen as the party leader or not. But it is my advice that ikiwa mheshimiwa unataka umaarufu wako ukue, kwa sababu tayari ushashuka baada ya Raila kuaga, kitaka ukue, it's either we remain in broad based government na ubaki kuwa kwa ODM, whether upewe hiyo nafasi ya kuwa party leader au la. Lazima ukubaliane na